Now, it was not all doom and gloom for Ulinzi, as their women's side, Ulinzi Starlets, hammered Nakuru Queens 3-1 to win the 2023 FKF Women's Cup at the Nyayo National Stadium. Take a look at the highlights. Akiingia pale sasa ni fasila diambo. Leta cross kule Masairo! Esabu ya mapema sana. Mwamuzi msaidizi Jen Cherone anasema ni goli. Saa zingine first half una feel kama opponent tayari amekusoma. Wakati wanafunga goli. Very few attackers kwa set piece lakini sasa hii inakaa kama iko balance kidogo. Nimekuambia. Anafunga goli na alikuwa amelitafuta sana goli hilo. Nedi Okoth Atieno na bali ni kichwa chake kile. Hilo manaki kama tunayo ile CAF Confederations Cup upande wa wanaume basi uende tukashuhudia CAF Confederations Cup upande wa wanawake. Na wakati wanazungusha na wananyanyua sasa rasmi mabingwa mwaka 2023 Ulinzi Starlets wananyanyua mwanamwari yule kwa mara ya